لا ترى انك بشي مدي بشي نانا ترى شي نانا موزو كومينا موجا موكا يفومبيلي شيريني نتاتو بادو موزي موجا تكاشيريكي كريسماس تكاشيريكي موشي يولدي موش سانغو Tukimwekea mteja wetu bomba hapa sije kupata shida kwa ajili ya kuharibu haribu tena slabu kupunguza imara ya nyumba tunaweka pointi kabla hujamimina zege kama unavyoona mteja wetu hizi ni bomba za maji achana na bomba za umeme wengi wamezoea kuweka pointi ni bomba za umeme tu hata bomba za maji taka Na kama maji safi yanapita sehemu ambayo inashindikana, unaweza kupitisha kabisa. Unakuja unaonana na Rich Plumbing. Ofisi yetu inazidi kukua na tutaikuza zaidi. Kwa wateja wetu tunawakaribisha kwa wingi, wateja wapya wa zamani wote. Sisi hapa ni kazi kazi bei yetu ni bei rafiki hatunaga bei za kukomoana bei za rafiki za kiwa Tanzania za kizalendo karibuni Rich Plumbing vijana tukiwa tunaendelea kupambana